Kuna siri nzito sana ambayo imejificha katika familia kwa Diamond Platinum kuhusiana na imani za kishirikina. Asante sana na Itokim Media, asante kama umesubscribe, asante pia kama umelike, asante pia kama umecomment. Lakini pia nikukwambia kwamba inawezekana mkubwa sana ukawa umekaa kitani na ukasema kwamba vyuma vimekaza kwako wewe mfanye biashara. Sasa sikiliza mwanangu, achana na hizo kelele. Kikubwa ni kwamba kupitia Kim Media inakupa fursa ya wewe mfanye biashara kukuza biashara yako kwa kutangaza na sisi. Kwa hiyo mchongo ni easy kinoma noma. Hakikisha unatangaza na sisi, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. 2021 usikae kizembe, usikae kinyonge. Lakini pia kwa wewe ambaye unatazama video hii hapa, hakikisha una share na friends zako kila siku kuweza kushow love, lakini pia wao pia waweze kutazama kile ambacho unakitazama wewe. Hakikisha usiwe mchoyo 2021. Alafu pia inakuwa ni nzuri, tamu, safi. OG. Ebana, katika familia nyingi sana za Kitanzania lakini pia katika bara la Afrika, mara nyingi sana watu wengi huaga wanaamini imani za kishirikina, japokuwa katika serikali ambayo ipo haiamini kabisa ushirikina. Nazungumzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haiamini kuhusiana na imani za kishirikina kabisa. Lakini hii imetokea baada ya performance ambayo ilifanywa na Livan Vivian Boy kwenye jukwaa la Wasafi Tumewasha na Tigo 2021, ambapo baada ya kufanya performance kuna muda alikuwa anaendelea na performance katika ngoma ya Ngongingo ya kwake Baba Levo. Sasa mchongo ni kwamba pindi ambapo alikuwa anafanya performance, bahati mbaya akadondoka, na alivyodondoka ndivyo pale ambapo kelele zilikuwa nyingi kinoma noma. Kwa hiyo kila mtu akawa anaongea la kwake, wengi sana wamhusisha ili swala kuhusiana na imani za kishirikina, na imani hizo wengi wakazilenga moja kwa moja kwa CEO wa Wasafi Media, namzungumzia Diamond Platinum. Na hii inaweza kawa ni mbaya sana kwa upande wake, kwa sababu watu wengi sana wameonyesha kama kuonyesha kwamba kile ambacho kimetokea, basi Diamond Platinum ndiye ambaye amehusika kusababisha mpaka kile ambacho kimetokea. Yes, sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake DC wa Insta, namzungumzia Mwijaku, mshikaji ameandika maneno fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine ukiyasikiliza ama ukiangalia kwa makini kabisa unaelewa kabisa nini ambacho jamaa alikuwa anamaanisha. Kwa namna moja ama nyingine, jamaa amemlenga kabisa moja kwa moja kusema kwamba basi Diamond Platinum yendo atakuwa anahusika kinoma noma kusababisha basi kile ambacho kimetokea. Kwa sababu jamaa ameandika kama hivi, amesema kuna wapumbavu wamemalizana na wazazi wao, sasa hivi wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mchongo ni kwamba inawezekana Diamond Platinum basi akahusika kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho amekizungumza Mwijaku. Kwa namna moja ama nyingine inawezekana kama Mwijaku basi amemlenga Diamond Platinum kwa namna moja direct kabisa kusema kwamba jamaa ndio amehusika katika kile ambacho kimetokea. Lakini pia nikwambie, wengine wakahusisha kuhusiana kile ambacho kimetokea na Kiki, kwa sababu Livan alikuwa anatarajia kuachia album yake ambayo alikuwa na ngoma nyingi kinoma noma, na kabla ya kuachia album basi alikuwa ana announce kuhusiana na uji wake wa album mpya ambayo alikuwa anajulikana kwa jina la Sound of Africa. Sasa kikubwa ni kwamba baada ya kuanguka pale jamaa kwa siku ya kwanza, siku ya pili jamaa akaachia album yake. Sasa watu wakasema kwamba inawezekana ni Kiki ambayo mshikaji alikuwa ameitengeneza ili mradi basi watu wawe na attention na yeye na ili album yake iende kinoma noma. Na nikwambie kwamba watu wengi wakahusisha kwamba kusema kwamba WCB mambo mengi ambayo wanafanya yanakuwa na yanaambatana na Kiki ambazo zinakuwa zina boost kinoma noma. Na nikukumbushe tu kwamba inawezekana pia hii ikawa ni Kiki tofauti na ilivyotoka album ya kwake Harmonize, ya album ya Afro East ambayo ilikuwa na ngoma nyingi sana, lakini kwa kipindi kile Harmonize hakuwa na Kiki yoyote na album ilifanikiwa kinoma noma. Kwa hiyo inawezekana WCB mwanzo mwisho huaga wanaandaa Kiki ambazo zinakuwa zina boost ili mradi basi vitu vyao viende. Lakini kumbusha kwa siku za nyuma hapa kulikuwa kuna sakata la mzee Abdul pamoja na mama Dangote, lakini pia kulikuwa kuna sakata la Tanasha Dona. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma ambayo kuna mmoja ama nyingine alikuwa na watu wakasema kwamba wanahusisha kuhusiana na show ya Wasafi Tumewasha na Tigo ambayo ilifanyika tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2021. Sasa watu wakasema kwamba inawezekana basi hizo Kiki ambazo zilikuwa zinatengenezwa ili mradi kuboost tamasha lao. Na hii basi ya kuanguka Livan Vivian Boy inawezekana pia ilikuwa ni Kiki ya kuteka attention za watu ili mradi tu mambo yao yaende kinoma noma. Lakini pia nikukumbusha, inawezekana katika mwaka huu 2021 Wasafi inaandamwa kinoma noma. Na nikukumbushe tu kwamba Q-Chief miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao aliwahi kufanya vizuri kinoma noma kwenye muziki wa Bongo Flava, leo ameandika bonge moja la ujumbe ambalo kwa namna moja ama nyingine ameonyesha kukerwa na kile ambacho wamefanyiwa na uongozi wa Wasafi, lakini pia Wasafi Media yote ambayo ilikuwa imefanya vile kutokana na
wameweka bango lenye list ya wasanii kibao ambao wataenda kufanya performance katika jukwaa la Wasafi Tumewasha na Tigo, na katika list hili kuna jina la mtu mzima Q-Chief, na yeye Q-Chief akasema kwamba hauwezi kuandika jina la msanii katika list yako bila kuwa na mazungumzo naye yeye ama management yake, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba management yake ilimshangaa kinoma noma kuona kwamba jina lake lipo pale na management yake haina taarifa zozote zile kuhusiana na performance ambayo itaenda kufanyika. Na mwisho wa siku, baada ya show kufanyika, watu wengi sana walilaumu kwa nini waliona jina la Q-Chief na mwisho wa siku Q-Chief hakuonekana kwenye show. Kwa hiyo Q-Chief akasema kwamba hilo ni miongoni mwa jambo ambalo limemkera kinoma noma, na akasema kwamba wao wenyewe Wasafi walipigiwa simu, na walipopigiwa simu wakasema kwamba wamechoka kutokana na show ambayo wameifanya. Kwa hiyo Q-Chief akasema kwamba hayo ni majibu ya dharau ambayo yeye amemfanya awe na hasira pamoja na management yake. Kwa hiyo ikawapa siku moja tu uongozi wa Wasafi, na zungumzia ikampa siku moja kabisa Diamond Platnumz basi aende kuripoti mwenyewe kwao kabla ya mambo haya hajapeleka katika vyombo vya sheria. Na mwisho wa siku inawezekana ikawa ni kitu kibaya kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Q-Chief anasemekana kwamba anaweza kaenda polisi na mishi zingine kama hivyo, zikawa ni mishi za kulipana pesa nyingi sana. Endapo basi Diamond Platnumz ataenda kwenda kuomba msamaha, basi inawezekana mambo yakaisha mdogo mdogo kama hivyo. Sasa inawezekana kwamba Diamond Platnumz alimweka Q-Chief kuonekana kwamba kushow love, kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa anafanya vizuri wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia hajapata nafasi ya kusikika. Kwa hiyo inawezekana kwamba alimweka ili mradi watu wapate nafasi pia kumsikia, lakini pia arudi mjini kutokana na sasa hivi hana kazi yoyote ambayo inawezekana kwamba ikamfanya basi mashabiki kumsikiliza sana na sana na sana. Kwa hiyo baada ya muda ambao jamaa amemweka, wema wake umekuwa umegeuka kuwa ubaya kutokana na kila ambacho kifanya, basi Q-Chief anaomba Diamond Platnumz akaripoti pale kwake ili mradi tu mambo yaweze kuisha. Ebana, hizo hapo zinaitwa update. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa kuchagua Kim Media, na nikukumbushe pia kwa mara nyingine, wewe mfanya biashara usikae kizembe, lakini kama wewe ni msanii wa comedy ama inawezekana kwamba ni msanii wa muziki, lakini pia unawezekana kwamba ukawa ni mfanyabiashara ama unawezekana kwa ni kampuni ambayo inafanya biashara, basi hakikisha unatangaza nasi kupitia Kim Media, alafu na kwa nzuri tamsafi OG.